Hey, basi tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada. Anasema eti alikosana na huyu bwana yake ambaye anaitwa Profesa Hamo na huko na mtoto mmoja. Acha tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Hello. Tumona SMS yako unasema ulikosana na bwanako. We mrembo, uko serious? Unajua hapa ni patanisho. So hata before niendelee na hiyo story, there is Hamo ako na first wife anaishi Nakuru na mimi nilikuwa naishi Nairobi. Before people come here trolling me, yes, tunajuana. She calls me, tunaongea vizuri. Hakuna mwingine ashaitukana mwingine. Hii kesi wewe unaona aje? The lower court na the Supreme Court. Kwa sababu hii kesi si ya kama unatamani ex-boyfriend, mpigie. Mwambie, babe, I miss